na nakuchukua na kuweka mimi nikichukua nikupenda na kuoa ogopa ogopa wasani. Yo, what's up? Ogopa wasani. Wana kemba. Wool up, nigga. Wool up. Just wool up. Wanafunza mioyo za madem. Mi tu ndio mpoa. Madem, mniamini. Mi tu ndio mpoa. Na hii ni song mpya yenye inaongelea reality. Wasani wanawatumia. But mimi siwatumia. Ingieni YouTube, muangalie Ogopa wasani. Kutoka kwa album ya The African Experience. Wasani. God have mercy upon us. I know. Okay. Don't do that. I'm a born again Christian. Who's it? Where? Who's it? What do you think? Tell me. I love many.